Siku chache baada ya kisa cha mtoto Sagini kuripotiwa, bado madaktari wanafanya uchunguzi kubaini madhara zaidi aliyopitia. Sasa inakisiwa kuwa mtoto Sagini na dadake mwenye umri wa miaka 7 wamekuwa wakinajisiwa kwa muda kiasi cha kuwapa magonjwa ya zinaa. Ala, tuko na habari ya kwamba huyu jamaa huyo anaitwa Foster Sala na nasikia na kazini yake ama binamu wake walikuwa wanafanyia hao watoto unyama mbaya sana. Meagiza afisa wa Children Welfare society ili wachukue hiyo karamba yote au watoto kuhakikisha kwamba wametibiwa na wamepona vizuri. Tulizungumza kwa njia ya simu naye katibu mkuu wa masuala ya ulinzi wa jamii Joseph Mogosi, ambaye ameahidi kuwa Sagini na dadake Chantel Ongaga watapata matibabu na ulinzi wa kutosha. Na so far kufikia saa hizi idara yetu ndio iko na huyo mtoto, watoto wawili wako kisi children home, lakini kesho tunawahamisha kuja Nairobi, watatunzwa mpaka wawe watu wazima na idara yetu katika ile tunaita children home. Aidha, ameomba wazazi kuhakikisha kuwa wapo karibu na watoto wao haswa msimu huu wa sikukuu, wakati ambapo watoto watakuwa nyumbani kwa muda mrefu. Kiachilia watoto tuwatuma wakati wa giza kwenda lete bidhaa kwa duka ama kwa wapi maji nini kutafuta kuni, watoto wawe ni watoto na wanahitaji kutunzwa kama watoto. Kwa hivyo nawasihi sana wazazi waangalie watoto kwa makini sana, kila saa mzazi ajue mtoto ako wapi, na hilo ndio jukumu la kulea watoto. Tusiachie watu ambao si walezi wa watoto kuwalea watoto wale. Kufikia sasa, mshukiwa Bi Nyakerario, shangazie Sagini, alifikishwa mahakamani siku moja baada ya mshukiwa wa kwanza ambaye ni mwanawe Alex Maina Ochogo kufikishwa mbele ya hakimu, na watarejea kotini Ijumaa wiki hii ambapo kesi hiyo itakapotajwa. Robi Omondi, K24, saa 1.